Kwa jina naitwa Johari Matias Maheremba, ni mfanyabiashara mwenzie marehemu. Kwa kweli msiba tumeupokea kwenye hali hali ya masikitiko sana. Sababu marehemu tulikuwa tunafanya naye biashara, tumefanya naye biashara vizuri mpaka mwisho wake wa kifo. Tumepokea kwenye mazingira magumu sana, hata tunashindwa kuelezea. Marehemu sina hata cha kusema zaidi ya, kwa sababu tuna majonzi sana, nashindwa hata nielezee vipi. Labda namna ambavyo mliishi na marehemu, aliwahi kuambia kwamba kuna mtu ana ugomvi naye kwenye biashara, ama mliwahi kusikia story yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha utofauti wa marehemu na baadhi ya watu? Hapana, kwenye ugomvi sijawahi kusikia marehemu akiwa na ugomvi na mfanyabiashara mwenzie au akiwa na ugomvi na mtu yoyote. Hapana, sijawahi kusikia hata siku moja. Tumefanya naye biashara, hata kama ni ugomvi basi ni wapa na pale tu, ugomvi wa kawaida sana, lakini sio kwamba ugomvi wa kusema. Hapana, hajawahi kuwa na, sijawahi kusikia kwanza. Kwenye maisha yenu ya biashara, labda kusikia story kwamba marehemu alikuwa anadaiwa ama alikuwa anadai? Kwenye kudai kwa kweli atakuwa anadai. Sijui kwenye kudaiwa, hapo ndo sijui. Kwenye kudai atakuwa anadai. Kwa hiyo pesa nyingi zitakuwa mikononi mwa watu. Tukifikisha mzigo unampa mtu labda hata tani moja, anakuambia baada ya wiki fuata pesa, unafuata pesa unaendea mzigo. Huyu ni mfanyabiashara ambaye pia mlikuwa mnafanya naye biashara. Pengine tukio kama hili nyinyi linawapa hofu gani kama wafanyabiashara? Kupata hofu, tunapata hofu kubwa sana kwa sababu tunapitiaga tunapitia majaribu mengi sana tukiwa kule, na tumeshangaa, ndio maana hata ukiona video vyetu vinalia, tumeshindwa kuuawa polini, unakuja kuuawa ukiwa nyumbani. Tumenusulika tunanusulika kutekwa na majambazi tukiwa polini, tumeshanusulika mara kibao. Nikiwa na marehemu tumekaa gari moja tukiwa Kasuru, maeneo ya Kasuru, tumeshanusulika sana kutekwa na majambazi, kama mlishasikia kwenye vyombo vya habari vingine kwamba majambazi wa Kasuru. Lakini hili ndio limekuja kututisha. Tumetoka kule kwenye majanga mazito, unakuja kuuawa ukiwa kwenye ndani ya familia. Inatuuma sana.